ni kwa tume hiyo ya maadili na kupambana na ufisadi imetoa wito kwa serikali ya taifa na serikali za kaunti kuzingatia kikamilifu sheria za ununuzi wa bidhaa na huduma wakati huu ambapo mvua za Elnino zinatarajiwa nchini. Tume hiyo imesema kuwa yeyote atakayepatikana akikiuka sheria atawajibikia makosa yake kibinafsi. Mvua ya Elnino inazidi kubisha hodi kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa. Hata hivyo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi inaonya kuwa haitasita kuchukua hatua iwapo mtu yoyote atatumia kisingizio cha mvua za Elnino kufuja pesa za umma. Kwenye taarifa, afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Twalib Mbarak amesema kuwa tume hiyo imegundua kuwa kuna mtindo wa kukiuka sheria katika kutekeleza mikakati ya kukabiliana na majanga au mikasa ya dharura. Tume hiyo imewahi kuibua maswali kuhusu namna pesa zimekuwa zikitumika katika kaunti mbalimbali hasa wakati wa kudhibiti mikasa. Tume hiyo imeonya kuwa hakuna atakayesazwa katika jitihada za kulinda mali ya umma. Isufara, Darubini.